Amekuwa ni moja katika mabingwa ambao wameshafanya mapambano mengi makubwa zaidi na mpaka sasa anaendelea kupata KO 10. Kelele kwake Mr. Lincoln. Lakini bila kusahau tena pia pale pale, huu mpambano umeendelea na Mr. Dallas ambaye amekuwa kiendelea kuweka pesa nyingi sana na imani wengi mtendea kufurahi. Kelele kwake Mr. Dallas. Babo ni mmoja katika wapiganaji wazuri zaidi ambao leo pia anataka kuendelea kuonesha jinsi gani anataka kuendelea kumchapa kijana. Mr. Lincoln, karibu. Mr. Babo, unaweza kusogea pia katikati. Kila mmoja pia kuendelea kujua nani Babo, nani Lincoln. Kelele kwa zaidi. Na kila mmoja ana nafasi ya kuendelea kujitapa dhidi ya kuendelea kumtandika mwenzi wake. Pambano ni wa kukata na choka ndani ya uringo wa moto. Ni wakati rasmi wa kwenda kuhakikisha pambano linakwenda kuanza rasmi. Tuanze kuona nani mkali kati ya Mr. Lincoln pamoja na Mr. Babo. Na hata rasmi pambano liendelee kuanza. Hakuna bingwa zaidi yangu. Na kama kweli wewe ni bingwa, lazima
upambane. Sasa! Sasa mbona iko nje ya makubaliano imekuwaje? Ina maana unaleta watu wawili wawili? Tulia. Ah, kwa makubaliano yapi sasa? Mtu wangu tayari ameanza kazi. Piga huyo.